hivi uongozi wa mkoa wa Manyara umeshindwa kutusaidia kabisa kama sisi ni Wakenya. Uongozi wa mkoa wa Manyara, kama wewe umekuja kwa niaba ya mkuu wa mkoa, umekuja kwa niaba ya mkuu wa mkoa na umeshindwa kutusaidia. Mhakiki Mali ana nguvu kuliko mkuu wa wilaya. Mhakiki Mali ana nguvu kuliko mkuu wa mkoa. Wana nguvu kwa sababu wewe ni kweli hiyo ni jambo liko wazi. Hatusaidiki kwenye uongozi wa mkuu wa Manyara. Kama wewe ni mwakilishi, ni kweli kama ni mwakilishi. Hapana, tunaongea kweli. Ni la kweli tunaongea. Kama wewe ni msaidia, sasa mzee, malalamiko yetu tupeleke wapi? Ngazi. Kama nyinyi sisi tunaenda wapi? Kama sisi tunaelekea wapi? Kama nyinyi viongozi mmeshindwa kusaidia. Wapi watu? Ni kweli. Hapana, wewe unabembeleza nini? Yaani nisikize mwambie. Mimi bado nimeshasimamisha mnada. Mnada wa siku mbili. Leo na kesho. Sasa kwa nini anauza leo? Lakini mkuu wa mkoa angekuwepo hapa angetusaidia. Yule mama kazi zake tunaziona. Anafanya kazi, anatembea vijijini na anasaidia watu. Yule mama mkuu angekuwepo hapa, mnada usingeendelea na angetusaidia kwa 100%. Lakini wewe una msaada kwetu. Jibu ndio hilo. Yaani wote ni majina. Nenda pale. Soma majina moja moja. Fulani jo. Nataka kuagiza unashiriki mnada batili kama huo blaza. Tunalalamika kwa nani? Kama mkuu wa mkoa akakuagiza, nataka kwa alafu tumekuja kushtaki, alafu malalamiko tunayo. Wewe unashiriki kwenye mnada batili kama huo. Wewe umesimama hapo blaza. Sisi tumechukua sheria, tumeenda kwa mkuu wa mkoa, tumeenda kwa rasi, wakakuagiza wewe. Lakini wewe unaenda kusimama kwenye mnada ule batili kuongelea. Wewe umechukua fuso. Kwa nini anapoteza gari? Tunyanyase. Katibu mkuu anasema gari haina maelekezo. Yeye gari ameipeleka wapi? Anakopeshaje lori? Lori gari hiyo taifishwa anaikopeshaje? Anaipeleka kwa nani? Unatakiwa uwaeleze watu kwamba jamani, kuna 1 2 3, watu waridhie waende kwenye mnada. Pale anachokifanya, naomba nimalize. Pale anachokifanya ni anafanya kama ubabe. Na alisema mimi nauza, na aliita polisi kwamba ni garini asogee mtu yote hapa, mimi nafanya mnada. Taratibu za mnada zinasema kwamba gari kama ikitolewa, si ndio, inatakiwa itangazwe au tena kwenye gazeti, kwa sababu wakati inatakiwa kuuzwa itangazwe kwa nini? Kwenye gazeti. Watu wametoka mbali, mfano tu mdogo. Wewe unakuja kununua hii saa, si ndio? Umetoka Bukoba, umeambiwa hapa kuna nini? Kuna saa. Imagine umetumia shilingi ngapi? Umelala, umekula, si ndio? Umefanya facility zote. Alafu unakuja hapa unaambiwa hii saa ipo. Nani analipa hizo gharama? Na umekagulishwa. Alafu tena kwenye tangazo lake hilo linasema kukagua ni siku hizi 2 kabla. Ndani hizo siku 2 anakagulisha watu. Ndani hizo siku 2 alikuwa na mamlaka kusema hii gari au kutangaza kwenye gazeti. Maana gazeti ni siku moja tukipeleka tangazo na tangaza. Hii vitu havipo, ila hajafanya utaratibu. Kaja asubuhi hajatangaza matangazo, hajatambulisha kamati yake yoyote. Kasema jamani, naanza kuuza loti namba 1. Itimizi kwamba kwanza kaja kachelewa. 2 kwamba nikajipanga kuja kuharibu nini? Kuja kuharibu mnada. Kaja saa 5 dakika. Sasa sisi tulikuwa tunaomba kitu kimoja. Kwa sababu tumeenda kwa mkuu wa mkoa, imeshindikana. Kwa mwanasheria, hayupo. Kwa TAKUKURU nao hivyo the same wanatukimbia. Inaonekana kama mkoa mzima mmefanya, mmekula njama. Ndio maana watu wanachosema. Ina maana mkoa mzima amefanya? Mmekula njama, mnajua maelekezo. Alafu kingine, kwa nini useme tukachukue maelekezo kule, mnada unaendelea? Mnada unafanywa hapa. Yaani kwa nini TAKUKURU asitoke kule wakaja kutupa maelezo huku? Kwa majina naitwa Saidi Idi Saidi, natokea mkoa wa Mwanza. Kazi yetu kubwa ni ununuzi wa mali za serikali, mali chakavu. Tulichofanyiwa katika mnada huu, sisi tumeitwa na tangazo la katibu mkuu wa Wizara ya Fedha kwamba tutauza magari ya Wizara ya Fedha, na sisi tulichokifuata ni tangazo. Kila tunapoenda watumishi wa serikali wanagawana magari, na baadhi ya magari tulichochukia zaidi, magari wanayakamata wao alafu wanauziana wao. Wangekuwa wauzi vitu hivi kwa hili tangazo, wasingetuandikia. Sisi tumefika kwa mwaliko wa katibu mkuu. Tunafika hapa, Mhakiki Mali wa mkoa wa Manyara
anatujibu anavyojua yeye kwamba nani amewaleta hapa, na sisi tukamjibu tumeletwa na tangazo la katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Sasa basi uuzaji wa magari umekuwa tofauti na miaka tunavyonunuaga magari. Awali hali ilikuwaje na sasa tofauti uko wapi? Hali ilikuwa hivi. Kawaida tunatangaziwa kwamba gari hii imetolewa na serikali haitauzwa. Barua hii hapa kutoka kwa katibu kwamba gari hili amekopeshwa mtumishi wa serikali. Lakini tumeambiwa gari moja tu ndio itauzwa kwa amri ya mahakama. Sasa hizi zingine gari tulikuwa tunaomba vielelezo. Nini msimamo wenu? Msimamo wetu mnada urudiwe na wachukuliwe hatua. Nadhani taratibu za mauzo pengine zimekiukwa kwenye mnada huu. Tena zimekiukwa kwa vipengele vingi mno. Kwa sababu sisi tunafuata sheria ya mwaka 1920, sheria ya minada ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine ni usumbufu kiasi gani ambao umeupata? Tumetumia gharama zetu. Kuna watu wametoka Dar es Salaam, kuna watu wametoka Zambia, kuna watu wametoka Botswana, kuna watu wametoka Uganda, kuna watu wametoka Mwanza, kuna watu wametoka Bukoba, wametoka Morogoro kwa ajili ya kuhudhuria mnada huu. Adeni Tanga kwa ajili ya kuhudhuria huu mnada. Lakini tunafika tunafanyia mambo ambayo ni tofauti. Kwa leo tumeahirisha, unaelewa? Kesho saa 3 kamili uwepo hapa, tatajia mali zote zilizo. Baada ya solution za leo, kesho ndio tutatoa tamko rasmi la vitu. Lakini leo tumesimamisha mnada usiendelee ili kusikiliza malalamiko yao na kuclear hizo issue zao ili kesho ndio uanze. Kwa kifupi, labda nini kimetokea? Maana inaonekana kuna pande mbili zinazozana. Yaani kulikuwa na kundi moja la hawa madalali wafanya biashara na upande mwingine ambao kumeanza kufanya mnada ambao ni mwakimaji. Sasa kwa sababu ya ile chaos, kama mkoa tumesema kwamba wasimamishe, wa resolve hizo differences zao zote ambazo zipo ili kesho ndio waanze. Kwa sababu unaanza kupia kesho. Mnada ni siku mbili, wata resolve hizo differences ambazo zipo ili kesho ndio waendelee na mnada. Sawa. Kwa jina naitwa Jabiri Mohamed Jabiri. Kwa jina naitwa Jabiri Mohamed Jabiri. Tunashukuru sana uongozi wa mkoa. Malalamiko yetu sisi, mnada ulikuwa unafanyika kinyume na taratibu. Wanunuzi ni sisi na walikuwa wahitaji kutuuzia sisi. Ila tunashukuru uongozi wa mkoa umeingilia swala hili kati na kuweza kuahirisha mnada huu uendelee kesho. Kwa hiyo tunawashukuru sana waandishi wa habari na uongozi wa mkoa. Wasiwasi ulikuwa ni yupi? Kitu gani ambacho mlitarajia kukuta kwenye mnada hamkukikuta mpaka mnaanza kulalamika? Kuna baadhi ya gari kwa zimetolewa ikiwemo Fuso. Fuso ile ina registration ya namba C. Tunaambiwa afu ni gari ya biashara kwamba mtumishi kainunua. Na wakati sisi kwenye gazeti ile gari ipo inaonekana kwamba inauzwa. Kwa hiyo tukawa tumeona kuna mianya ya rushwa inaendelea. Kwa sababu ni kila mkoa tukienda wanatufanyia hivi. Lakini naamini kwa hili mkuu wa mkoa atatusaidia pamoja na waandishi wa habari pia. Kelele yetu ilikuwa ni mhakiki mali. Alikuwa anauza bidhaa zilizotangazwa na hazina kinyume na sheria. Tuka tunahoji vitu. Kwanza amefika, muda amechelewa. Akaanza anauza loti namba 1 bila kushirikisha wanunuzi. Umeelewa? Tukamwambia umefika sawa, umechelewa. Sisi tuko hapa toka saa 2. Lakini hujatupa unauza mali gani? Umeelewa? Unatuambia unauza loti namba 1. Loti namba 1 ni nini? Hiyo haipo. Tukakataa. Sasa tulivyokataa vile, akaanza kutumia mababe, ubabe wake na nguvu zake yeye mwenyewe. Akawa tayari anaweka watu anauza, anasema top nimeuza. Tukasema sisi hapana. Tukaenda tukabidi twende kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Tukaambia ofisi ya mkuu wa mkoa hayupo, msaidizi wake hayupo. Tukaenda sijui kwa nani na yeye hayupo. Tukasema sisi ngoja tuende TAKUKURU. Tukapewa namba ya msaidizi wa mkuu wa mkoa, tukampigia. Akawa amemtuma mtu kuja hapa kutusikiliza, lakini naye akaja akafikia kwenye mnada. Sisi tumetoka TAKUKURU kule tunamkuta mhakiki mali tayari anaendelea na mnada.